Nam, hujambo na karibu katika Artboy TV. Ni wako mchambuzi bwana Joseph Boy. Wiki chache ambazo zimesha kupita, wanajeshi ama ukipenda wanapolisi kutoka nchini Kenya walipangwa moja kwa moja kusafiri hadi nchini Haiti ili kuwanusuru wananchi wa huko, manake inasemekana kuna gang ama ukipenda kikosi fulani ambacho kina tawala humo, ambacho ni kikosi ambacho hakifai, kinaongozwa na jamaa fulani hivi chupavu kama anavyoonekana. Ila siku ya jana hivi inasemekana kwamba wanaaskari wa Kenya walifaulu kuchukua jimbo fulani hapo hivi, wakakuwa vizuri, wakanyakua vizuri sana. Kama ukiangalia hili video hapo utaona. Ila wananchi wa huko mkipenda media personalities walifuata nyume kwa nyuma kuangalia kama wanafuata haki. Ile ukiangalia vizuri, wananchi wana cooperate vizuri sana kwa mule kando, na kuna ambao wana support hili jambo kuendelea, manake wanataka kunusuriwa, manake nchi ikiongozwa na kikosi ama kupenda rebels, hakuna maendeleo, hakuna nini, na pia amani hakuna. Ningependa nikusomee maoni ya Wakenya ama kupenda jumla wananchi wa dunia alivyo comment katika hili video. Tunaona kama Odoyo nasema, my uncle once lived in Haiti. Haki make sure, nawaambia those gang anajifanya wajinga, lakini one day the news will receive as Kenyans. Hatutaamini walai. God protect our heroes. Kuna mwingine anajulikana kama Storms anasema, simba akinyeshewa usidhani amelala. One day we will see shocking news from Haiti. Kuna mwingine pia anasema hapa, the only thing police about them uniform. These are military personnel. Ni maoni yake huyo binafsi. Kuna Biza anasema, those are not police, they are military in police uniform. Uchanja mtu wangu. Kuna Shanza anasema, so sahii tukiamua tunaweza colonize USA. Maoni ya Wakenya ambao pia wengine wanatania pale. Ila all in all, wakifaulu successful, nitakuwa pongezi kwa Wakenya. Kutoka Artboy TV, nawapa shukrani zangu na siku njema.